Desemba 31 ndio mwisho wa zoezi la usajili wa laini za simu kwa alama za vidole kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Katika kuadhimisha wiki ya utumishi kwa umma, mamlaka ya mawasiliano kanda ya Mashariki imeendesha zoezi la usajili katika viwanja vya Mnazi Mmoja Dar es Salaam kwa lengo la kuwarahisishia wananchi kusajili laini zao, kwani baada ya mwezi Desemba mhandisi wa TCRA kanda ya Mashariki Jumanne Ikuja amesema simu zisizosajiliwa zitafungwa. Miongoni mwa maswali ambayo wengi wanatamani kufahamu ni endapo zoezi hilo litafungwa Desemba 31 mwaka huu. Vipi kwa wale watoto wenye umri chini ya miaka 18 ambao wamesajili laini zao kwa kutumia vitambulisho vya wazazi wao, na je, hapo ndio utakuwa mwisho wa zoezi hilo? Na sisi kama mamlaka ya mawasiliano bado hatujafunga hiyo mipaka, kwa sababu tunapozungumzia ni kwamba usajili utaendelea, lakini bado hatujatoa rasmi kwamba mtu anatakiwa asajiliwe laini ngapi. Sasa hivi unaweza ukaenda ukasajili laini zaidi ya moja kwa kutumia alama za vidole katika mtandao mmoja. Hatujazuia hilo. Kwa utaratibu uliopo hivi sasa unaendelea, unaweza kwenda kusajili kwa ajili ya mtoto wako vile vile ukampa atumie, na atakapofika miaka 18 tunaruhusu zile taarifa, akishapata kitambulisho chake cha taifa unaweza kwenda kuziboresha taarifa zake, na sasa zikaandikwa katika kitambulisho chake cha taifa. Kwa hiyo bado hilo zoezi linaendelea na bado sio tatizo. Kumekuwepo na uhalifu wa mitandao, ikiwemo watu kutapeliwa fedha kupitia simu zao za mkononi na kushindwa kuwabaini wahalifu kirahisi. Kumalizika kwa zoezi hili kunatajwa kama njia mojawapo kwa kukomesha mtandao wa wahalifu kupitia mtandao, kama ambavyo inaelezwa. Litapunguza kwa kiasi kikubwa na litaweza kuliondoa kabisa, kwa sababu sasa hivi changamoto tunazozipata ni kwamba kama unavyoelewa nilivyosema awali kwamba usajili wa line umekuwa holela. Mwanzoni tulianza kwamba mwenye kitambulisho chochote, tukaja vile vitambulisho vitano kama mnavyokumbuka, kitambulisho cha kilikuwa cha taifa kipo, cha mpiga kura, kitambulisho leseni ya udereva, si ndio? Pasipoti, pamoja na kwa wenzetu wa Zanzibar kuna kile kitambulisho cha mkazi. Lakini bado hatukuweza kulidhibiti kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na maana watu waliendelea kuwa na usajili, ambako unakuta kwamba uhalifu umetokea, ukimkamata yule mtu unakuta namba labda imeweza kuota, unakuta mtu mzee, unaenda kule ambao huwezi kuamini kama wewe mzee anahusika na matendo ya kihalifu. Lakini tutakapomaliza hili zoezi, ina maana tutakuwa tuna taarifa sahihi, kwa sababu taarifa zako unazokuja kuzitoa za laini ya simu zinaoanishwa na taarifa zako ambazo ulitoa katika kusajilisha kitambulisho cha uraia. Edgar Masawe ni mkurugenzi msaidizi wa polisi kitengo cha uhalifu wa mitandao, na katika mazungumzo na waandishi wa habari amezungumzia namna ambavyo kitengo chao kinaweza kukabiliana na uhalifu wa mtandao, usajili wa kiholela wa kadi za simu, pamoja na namna ambavyo simu zilizoibiwa zinavyoweza kupatikana. Simu ikiibiwa ni rahisi kupatikana, kwa sababu tuna njia mbalimbali za kutafuta simu kwa kushirikiana na makampuni ya mawasiliano, yani makampuni ya simu na TCRA. Tuna uwezo wa kuipata simu ndani ya muda mfupi na tukamrudishia mwenyewe, na hatua zikachukuliwa kwa yule aliyeiba simu. Licha ya usajili wa laini za simu kutumia kitambulisho cha taifa, lakini bado kumekuwepo na sintofahamu kwa baadhi ya wananchi kuhusu gharama wanazotozwa pindi wanapofuatilia vitambulisho vyao, hasa wale ambao awali walipoteza vitambulisho hivyo. Thomas William ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma kutoka mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, na hapa anafafanua zaidi. Kitambulisho cha taifa kinatolewa bure kwa raia wa Tanzania kwa mara ya kwanza. Lakini kikipotea, kikiharibika, au ukataka kubadilisha baadhi ya taarifa kwenye kitambulisho hicho, ni kweli kuna tozo ya shilingi 20,000 ambayo mwananchi anatakiwa alipie. Lakini kwa mara ya kwanza kinatolewa bure kwa raia wa Tanzania. Wageni wanalipia kulingana na hadhi zao. Wakimbizi wanalipiwa na shirika la kuhudumia wakimbizi duniani, UNHCR. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao upo. Kwa mujibu wa naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano, mhandisi Atashasta Nditie, usajili wa laini kwa mfumo wa alama za vidole haulengi kuwazuia wananchi kumiliki laini zaidi ya moja, bali unakusudia kudhibiti utitiri wa laini za simu na uhalifu unaofanyika kupitia mitandaoni. Gerard Nyang'ali, Kwanza TV, Dar es Salaam.